ina ajabu sana kwamba gari aina ya matatu ina dereva mmoja tu na abiria 11 ama 13. Wote wametulia hivi. Hakuna anayesema chochote hadi ajali itokee. Kuna baba pale, kuna hata mtu mwenye labda miraba mine kama ndugu yangu hapa, wote wametulia. Kama mwandishi wa habari hapa, wote wametulia. Hadi ajali itokee. Nauliza, inakuaje? Hatuwezi ongea kwa nini? Unaona, yani kitu cha ajabu tu. Kwa hivyo tunauliza wananchi kwamba tuwajibike. Manake maisha ni ya kwako. Yani usichukue maisha yako ukampatia dereva yule. Maisha ni yako, familia ni ya kwako. Kama dereva hawezi kusikiliza wewe, basi bora ushuke. Uende kwa gari nyingine. Licha tu umelipa, lakini maisha yako ni muhimu kuliko shilingi 1000 tu umelipia pale. Sira accidents imefanyika mwaka hii ni mingi. Na sana sana kuna section moja pale karibu na duka moja. Hiyo section ndio tumekuwa na accident mingi kwa hii barabara yote. It's almost a 10 kilometer stretch. Na sana sana hata authority Kenya imejaribu kuweka bumps ili kureduce speed. Lakini ile kitu tumeona kwa hii barabara, speed ndio kitu ambao inafanya kuwa na ajali mingi. Alafu kitu kingine inaitwa overtaking kiholela. Watu wana overtake mahali ambao hata haitakiwi mtu ku overtake. Na ndipo unakuta ajali zimefanyika. Ile ingine ni kwa hii malori ni ile watu wanafanya kitu tunaita free wheeling. Ukifanya free wheeling, hata ujaribu kuweka gear ama brake wakati imefika kwa mteremko, haichiki. Na ndipo unaanza tunauliza hii gari ifanya accident namna gani. Na ukiangalia unakuta hakuna hata mahali unaona ati mtu alijaribu kupiga, hakuna brake marks ama kitu kama hiyo. Kwa hivyo huyu mtu hakukanyanga brake. Na saa ingine kwa hizi maroli the new ones, ukifanya free wheeling alafu vikiche kiasi fulani ya speed, inafanya kitu inaitwa steering lock. Unakuta sasa kujaribu ati uirudije kwa barabara itakuelekea mahali gari hiyo inataka, sio mahali unataka kuielekeza.